Jimmy, je dis que toi, regarde. What you wanna change narrative? Yeah. Musaskia nikisema nikipigine 15%. Musaskia nikisema nilipola ma kote. Musema content. Creation. Musema especially YouTube. That's why nilochukua tukaenda pale show. So wameanza kuchange narrative. Wanasema ati oh bahati wako na dori kumwambia mimi sipigani chachini. Sisi tunalipanga tatu. So nataka watu waone ni nini na wapigania. The new generation. Akina kuwada chachi ni kumundi yotaongea. So nataka tafuta mali ukaya. Jimmy, kati kutuka ini kuchini. Kaya chini? Eh, lakini tu spread, unatembea. Kabisa. Kati Jimmy, kwa mali huko. So Jimmy, kutuka ito down. So Jimmy, idea, sit down. Jimmy, Jimbo, idea ni, sit down. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.